Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yangu ya Inframe Jifunze. Kama bado huja subscribe, hakikisha ume subscribe. Kama umeiona ile video yangu iliyopita, ilikuwa ni behind the scene ya photoshoot hii ambayo unaiona hapa. Sasa leo nitakufundisha namna gani ambavyo nimeipiga kutoka kwenye kamera nikaingiza kwenye program ya Capture One, then nikaipeleka kwenye Photoshop kwa ajili ya kufanya retouching na color grading. Kwa leo tutaenda step by step, endelea kuwa nami, ungana nami. Okay, twende moja kwa moja kwenye software yetu ya Capture One. Picha unayoiona hapa mbele imetoka moja kwa moja kwenye kamera nikaiweka kwenye software hii. Kama unavyoona hapa kulia ni .nef. Nef inamaanisha kwamba picha hii iko katika mfumo wa RAW. Maana ya picha kuwa katika mfumo wa RAW ni kwamba picha inakuwa na information nyingi ambazo unaweza ukabadilisha. Sishauri sana mtu apige picha katika mfumo wa JPG. Hilo ni somo la siku nyingine kabisa. Endelea kuwa nami, na kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, hakikisha umesubscribe. Sasa tunaanza kufanya basic editing. Basic editing tunamaanisha tunarekebisha exposure. Kama picha yetu imepungua mwanga, tutaongeza mwanga na tutafanya some minor color correction hapa. Kumbuka kwenye software hii ya Capture One ni raw processing software. Yaani ukishapiga picha kwa mfumo wa raw utaiweka humo, then utaiprocess, yani kufanya minor color correction. Color grading mimi nafanyia kwenye Photoshop, ambapo baadaye tutaona namna gani ambavyo mimi nafanya color grading na retouching kule kwenye Photoshop. Okay, kija kwenye panel yako ya upande wa kushoto, ndo utaona sasa hizi basic color editing. Hapa mwanzo kabisa tutarekebisha, kwa mfano kama color temperature tukiweka vizuri, lakini mimi color temperature na huwa na set moja kwa moja kwenye kamera yangu, kwa hiyo sina haja ya kubadilisha. Na tunakuja kwenye exposure, nafikiri nitaongeza exposure kidogo hapa kwa ajili ya kuipa picha yangu uhai. Pia nitaongeza contrast, baadaye nitapunguza kidogo brightness. Na hizi tweak ni preference yako wewe, utakavyoamua picha yako utaka iwe na muonekano gani au na body gani, lakini kama nilivyosema hapo, hii ni basic editing. Mimi napenda sana kutoa highlight, kwa sababu kama unavyoona amevaa shati jeupe, nikiongeza highlight unaona shati jeupe linakuwa lionekani. Kwa hiyo mimi napunguza highlight paka mwisho. Then kwenye shadows nitaongeza shadows kidogo, kwa sababu picha yetu kidogo kuna kagiza fulani. Okay, baada ya hapo nitapunguza white, kwa sababu amevaa shati jeupe pia, ili white ya shati ionekane. Kwenye black nitaangalia sasa hapa, nitaacha kwenye -1, then nitakuja mpaka kwenye dehaze. Dehaze napenda kutumia kwa sababu inaondoa ukungu kwenye picha yako. Ngoja kwanza uone matokeo. Kwa mfano hii ni before, umeona utofauti, hii ni after. Na maana nikishusha dehaze, unaona picha nyingine unaweza ukawa umeipiga kama hivi, lakini hii tool ya dehaze ikapunguza huo ukungu. Kwa hiyo mimi napenda sana kuitumia kwa ajili ya kuongeza more depth kwenye picha yangu. Baada ya hapo nitaongeza kidogo clarity. Clarity inaongeza punch, yani inaongeza quality ya picha. Yeah, hizo ndo minor correction ambazo nimezifanya. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni before na hii ni after, hii ni before na hii ni after. Kwa hiyo baada ya hapo ninachofanya, nina copy zi settings zote nilizorekebisha kwa ajili ya kupaste kwenye picha nyingine. Kama unavyoona nitakopi hapa, baada ya kukopi nitakuja kwenye picha hii hapa nitapaste, kwa sababu hizi picha zote nimepiga kwa wakati mmoja. Baada ya kupaste utaona hapa ni before and after, before and after. Kwa baada ya hapo ndugu mtazamaji, kuna picha nyingine ambayo nimeichagua hapa, kama unavyoiona tutapaste tena zile settings zetu, kwa sababu zile hazi affect color, hazi affect nini. Tunaona kabisa tumepaste, lakini picha haina mwanga, kwa hiyo tutaiongezea exposure zizidi. Okay, hapo imezidi sana, tuseme ndo hapo tunahitaji mwanga wa picha yetu iwe hivyo. Unaona hapa before and after, tayari hapa ni picha unaziona kabisa zina mabadiliko. Kwa hiyo kuna wengine wao wakishamaliza editing kama hii, basi wana deliver picha zao, lakini mimi napenda kazi zangu zionekane kuwa unique, wateja wafurahie ile output ambayo mimi nawapa. Kwa hiyo naenda extra further more steps na nipeleka kwenye Photoshop. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa tupo kwenye programu yetu ya Adobe Photoshop. Sasa hatua ya kwanza ninayotakiwa kufanya ni kufanya frequency separation. Kama kuna vitu ambavyo havijakaa
zinakaa sawa kwenye ngozi. Na hizi picha za watoto mara nyingi watoto wanakuaga na smooth skin, kwa hiyo unaweza kufanya frequency separation au usifanye kulingana na aina ya mtoto. Watoto wengine wanakuwa labda na vipele usoni na nini, lakini kama unavyoona huyu yuko kidogo smooth, lakini nitafanya frequency separation. Nitaenda nita click up basic frequency separation, nita play. Hii ni action ambayo ninayo naitumia. Baada hapo itakuja hii dialog, nita click okay. Baada ya click okay utaisubiri ta run. Of course hii action ninayotumia mimi ninatumia action ambayo ameitengeneza photographer kutoka Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Prince Mason. Ili nitaliongelea baadaye kwa nini natumia hii frequency separation ambayo ameitengeneza yeye. Tutaenda hapa kwenye layer, tuta click, tutaifungua hii frequency separation yetu. Tutaenda kwenye ile ya chini hapa. Baada ya hapo tutaenda kwenye mixer brush tool. Baada ya hapo tutaanza ku paint, lakini hakikisha huku juu settings zako zimesetiwa kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa 10, hapa 12, hapa 90, hapa 13. Baada ya hapo sasa unarudi kwenye picha yako, unaanza ku paint. Baadaye tutaona hii frequency separation before and after. Hapa unaweza usione matokeo yake ninapofanya hivi, lakini utaona frequency separation. Tunafanya kidogo skin inakuwa natural, lakini yani natural smooth, na hiyo sun too soft. Baada ya hapo tutaingia kwenye layer ya juu ambapo tuta click clone tool. Hii clone tool kwa ajili ya kutoa vitu ambavyo uhitaji katika sura ya subject yako. Kama unavyoona utaona tu before and after. Okay, tunaendelea ndugu mtazamaji, tunafanya clone tool kwa sababu hii picha haina mambo mengi. Kama unavyoona sasa hii ni before and after. Ngoja ni zoom hapa uone vizuri. Hii ni before and after. Mtu zoom out tuangalie picha yetu. Kumbuka hii frequency separation unafanya kwenye skin peke yake. Basi mimi nikishamaliza hapa au ukishamaliza hapa, unaenda sasa kufanya color grading. Color grading huwa natumia LUTs ambazo nimezitengeneza. Kama umetizama video zangu zilizopita, nimefundisha namna ambavyo unaweza ukatengeneza LUTs zako mwenyewe. Pia nimefundisha namna ambavyo unaweza ukatumia LUTs zangu. Okay, twende tukaone namna gani ambavyo hizi LUTs zangu nilizo zitengeneza zinapofanya kazi. Tunachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye adjustment layer, alafu tunaenda kwenye color lookup. Baada ya hapo kwenye color lookup, mimi tayari LUTs zangu nimeshazi install kwenye hii software ya Adobe Photoshop. Tunaanza labda na hii airport. Sasa tunachagua color ile ambayo tunaona itaendana na mazingira na itaendana na vile ambavyo nahitaji picha yangu ionekane. Uzuri wa hizi color hizi 3D LUTs, kala imeingia lakini haijagusa mavazi wala haijagusa skin ya subject. Angalia kwa makini. Unaona ndugu mtazamaji, kala inabadilika lakini haigusi skin wala mavazi aliyovaa mtu. This is very good. Hii ni nzuri sana, inakufanya kwamba usiteseke sana na inaleta look nzuri. Hizi ni 3D LUTs ambazo nimezitengeneza ndugu mtazamaji, unaweza ukazitumia. Na hii nimeshaeleza kwa wale ambao wapo kwenye group langu la Telegram, nimeshawafundisha namna gani ambavyo color grading inasaidia sana kuzipa picha zako upekee. Yani picha zako zinakuwa na upekee kiasi kwamba wateja wakiona au watu wakiona katika picha zako katika mitandao ya kijamii, wanajua kabisa hizi picha zimepigwa na Francis, hizi picha zimepigwa na jamaa anaitwa Inframe. Mimi watu wengi wanakuwa wananiambia, picha zako zina muonekano mzuri sana. Hata wateja wengi wanaonibook wanapenda muonekano wa picha zangu na ni consistency ambayo ninaipea. Oh, this red is good. Tunaendelea kuchagua color. Okay, kuna color nilipenda hapa. Okay, hem tuseme nimeweka hii bukoba. Sasa uzuri wa hizi 3D LUTs, unaweza uka overlap kuongeza 3D LUTs nyingine juu ya hizi picha, umeona, bila kuaffect skin wala kuaffect nguo alizovaa subject wako. Kwa hiyo hapa tutaenda tena hapa color lookup. Baada ya color lookup tutachagua 3D LUTs nyingine, twende labda na Iringa. Okay, hii sijaipenda, ina green sana. Tunaenda Kibaha, tunaenda Kigoma, tunaenda Kilimanjaro. Oh, wow. Okay, kama unavyoona I affect skin wala I affect nguo alizovaa subject wetu. Okay, hapa tume overlap 3D LUTs, tumeongeza 3D LUTs nyingine juu, lakini kama unavyoona ndugu mtazamaji, haiathiri picha zetu, lakini inaongeza more depth kwenye picha yetu. Okay, okay,
Okay. Sasa mturudi hapa, kuna Latin nimeiona hapa ya Masaki. Tuione hapa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tuseme nimependa sasa hizi E3D Lats ambazo nimeziweka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, kumbuka tume overlap, tumeongeza tiglats nyingine kwa juu. Na hapa ninapunguza opacity E3D ya Bukoba niliyoiweka mwanzoni. Kwa hiyo unaona kama ndugu mtazamaji ni kupunguza opacity, naongeza red. Kwa hiyo mimi nitaweka opacity mpaka pale ambapo nitaona nimefurahiwa nayo. Okay. Mona, tuseme nimefurahiwa na opacity ambayo nimeweka, na hii hapa nyingine pia tunaweza tukapunguza opacity. Yani unacheza na color, una color grade kwa vile ambavyo wewe unaona unaona ni sahihi na unatakaje picha zako zionekane. Okay ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo tayari nimeshafanya color grading kwa kutumia 3D LUTs zangu. Kwa hiyo nitafanyaje sasa hizi 3D LUTs niziapply kwenye picha zile zingine, kama vile ambavyo tulicopy zile base color correction tukapaste kwenye picha nyingine. Sasa hapa kumbuka picha nyingine tayari nimeshazifungua, ziko hapa hapa kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo sasa ninachotakiwa kufanya ni kuhighlight hizi layer zote za color, afu unabonyeza control G kwa maana kuwa unazigroup. Unaweza pia ukazipa jina, ukaandika labda color G, color maana color grading. Baada ya hapo ndugu mtazamaji, unaibeba hii color kama ilivyo, unaenda kwenye layer nyingine hapa juu. Ile ikishafunguka tu kama hivi unaiachia, unahakikisha umeishika mpaka umeiweka hapa katikati, ukiachia tu boom, tayari umeikopi. Njia nyingine unachotakiwa kufanya ni ku right click group lako, utabonyeza duplicate group, then utachagua uduplicate kwenye picha ipi kati ulizozifungua, then utabonyeza. Mimi nataka iingie kwenye hii picha namba 39, then okay. Baada ya hapo ukirudi huku utaona kabisa group lako la kala limeenda moja kwa moja kwenye hii picha nyingine. Kwa hiyo hii ni before na hii ni after. Ndugu mtazamaji, ukitaka uzipate hizi kala, nitaweka link ya WhatsApp yangu hapo chini. Utakuja moja kwa moja kwenye WhatsApp yangu, nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukazipata hizi 3D LUTs. Na hii nilikuwa ninakuelekeza namna gani ambavyo nimeretouch picha zangu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nimetoa mfano kwa picha moja. Hatua ya kwanza nimeanzia capture one, baada ya capture one nimefanya basic color correction. Hatua ya pili nikaja kwenye Photoshop nikafanya skin retouching ambayo nimetumia frequency separation. Hatua ya tatu nikafanya color grading ambayo nimetumia 3D LUTs zangu ambazo nimezitengeneza kama ulivyoona ndugu mtazamaji. Hatua ya mwisho ni kufanya exporting. Kuna video nimefundisha tayari kwa hapa hapa YouTube namna gani ambapo unaweza export picha zako kutumia Adobe Photoshop na kwenda katika mfumo wa mitandao yako ya kijamii. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kutazama video hii, na kutakia siku njema na ubaki salama.